tuchague William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ili tujikomboe, si ndio? Hebu nione wale wako tayari tujikomboe. Kwa hivyo kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni kura ya kujikomboa kutoka kwa yale madeni watu wazimia wametuzimia kule ngambo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niko na mungwana hapo anaitwa Moses Kuria. Watu wa Kamulu, amjambo. Amjambo tena. Murewa. Alisalimiani kwa mkono mfurahi. Sasa tumekuja na timu yetu. Unajua sasa tuko na timu mbili zimejitokeza. Mmeona? Timu ile ingine inasema inataka kuendelea na mambo ile Uhuru ameendesha Kenya. Na wamesema ati nyinyi watu wa Nairobi mmefurahia vile mambo iko. Mmefurahia au mjafurahia? Mmefurahia? Nani hapa akona pesa mfukoni? Nani hapa hana shida ya school fees? Nani hapa hana shida ya chakula? Nani hapa hana shida ya maji pahali mnakaa? Hiyo ndio mnataka tuendelee nayo? Ndio mnataka tuendelee nayo? Sasa tunataka kuambia wale watu, wakati wa mabadiliko umefanya nini? Umefanya nini? Adoya dela tuka magoidia hejole kamudu. Itulai wizania. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Na mimi najua hapa si tunasema fomu ni kujituma. Mimi nataka kujituma nikae karibu na hasla mpaka watu wa Kamulu wapate title zao kila mtu hapa. Mnataka tufanye kazi na hasla tuwapatie titles. Tufanye hiyo kazi. Kitu ya mwisho, na niongee na wale watu wanasikia ile lugha naongea. Nimoe Sakaja. Nimoe Sakaja. Nimoe Modo si marafiki na Sakaja. Atometo na itoka. Nimoe amenya huo. Nimoe amenya Modo si ogeno wako kitele ilo si itoka. Na inyo moto ya naangaragu. Ado ito to, naka ya mwoko idagia nie. Ede mwoko idagia. Ede mwoko idagia. Oye nani yuko mwoko laneguo. Ede yuko mwoko ikarabamba. Kula na mwoko mwe. Tanyolia na mwoko ae. Sakaja kula. Kwa ito mwoko adi mwoko ikela. Asante sana. Aya, Kamulu amjambo. Amjambo tena. Muri yega. Muri okuo. No moyo mereirie. Ona chia dirakala. Ona mutu arema kugurika. Ona maguta mogerero.